Yes, mbelenu hapa, leo nakuletea kiwanja hichi hapa, kiwanja kinauzwa. Kiwanja kipo Kigamboni, Geza, Ulole, bloku 16. Kiwanja kina hati, hati ya wizara. Kiwanja kama unavyokiona kina ukubwa siku ya mita 800 na tayari kina fence pande mbili. Hivi viwanja vipo viwili hapa, lakini kiwanja kinachouzwa ni hichi kimoja ambacho kinaanza hapo kwenye fence kinakuja mpaka mitaa hii hapa. Hayo matofali unayaona hapo yapo ndani ya kiwanja. Umeona matofali yapo ndani ya kiwanja. Kiwanja chetu ni hichi hapa. Kinauzwa milioni 35, lakini pia mazungumzo kidogo yapo. Ukubwa wa kiwanja ni siku ya mita 800. Umiliki ni hati kamili, hati ya wizara. Kiwanja kinapatikana Kigamboni, Geza, Ulole. Nebaudi kama unaviona, ipo vizuri kabisa, mtaa mzuri, mtaa umenyooka, mtaa ushuani, umeme uwapa, barabara tambalale kama unavyoiona mpaka hapa site. Umeona mtaa mmoja mzuri sana, yani sio kwamba ni uswahilini, ni mtaa viwanja vya kupima. Mtaa mzuri, karibuni sana Kigamboni, Geza, Ulole.